najua mda unaenda, basi kwa ufupi tu itifaki ikiwe imezingatiwa. Huyu ni frateri mwanashirika la kazi ya Roho Mtakatifu, amekuja hapa kwa utume. Wewe ni mtu mzima, jitambulishe jina. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa frateri Wilfred Maro, ni frateri wa shirika la mpadri wa kazi ya Roho Mtakatifu. Nimemaliza masomo yangu ya teolojia, nimekuja mwaka uchungaji parokia ya Nzega. Kwa nitakuwa nanyi kwa muda wa mwaka mmoja. Ninawashukuru sana, tutaendelea kufahamiana. Kardinali anavyolia kusomesha wajimbo na sisi mkuu wetu wa shirika, ndivyo anavyolia kuwasomesha hawa. Huyu angalau amemaliza, anasubiri mambo yakienda vizuri usijichafue. Atapewa ushemasi mwakani. Nimezeeka lakini Mungu namshukuru alinipa wepesi. Basi kwa heshima na taadhima, kama nilivyotoa nia ya kuwashukuru kwa muda niliokuwa nanyi hapa awamu hii ya pili, angalau takriban miaka miwili. Sasa mama shirika amesema, mzee wewe nenda pembeni kidogo, tutatuma huyu kijana. Si kijana sana, ana umri wa miaka 60. Basi ndio atakayechukua kijiti. Niwashukuru wananzega wote kwa jinsi mlivyoshirikiana nami. Naomba mumpokee na huyu, mshirikiane naye kama mlivyoshirikiana na mimi. Yeye ni mtu mzima, sasa ni baba, na kukaribisha ujitambulishe na wasalimie ndugu zetu na kondoo wako. Na kutokea hapo nitakubusu na kukabidhi kijiti.